watu hawana wasiwasi. Yani hana wasiwasi kwamba nitakuwa salama ama sitakuwa salama. Nitarudi nyumbani ama sitarudi. Ama sitarudi. Kulikuwa na vipindi hivyo vilikuwa vina mashaka. Mazingira yale hayapo. Wakati mwingine haya mambo yakiwa yapo, kwa Kiingereza some people just take them for granted. Hata wafanyi biashara leo wanapogongewa mlango hana wasiwasi kwamba kwamba watakapofungua ule mlango kuna watu kama 10 hivi wameingia pale, huyu anauliza hiki, huyu anauliza hiki, huyu anauliza hiki. Kwa jamani, hata wafanya biashara sasa wanafanya shughuli zao kwa utulivu. Nasema jamani, hili jambo kubwa sana, maana watu wetu wengine, this is so big, kwamba kwenye mazingira yale ambapo ndani ya nchi kuna utulivu, hili ni jambo kubwa. Na mazingira hayo ndio mazingira yanayochochea uchumi kukua. Mazingira ndio yanachochea uchumi kukua. Mazingira hayo, mazingira yetu ya leo hapa hayamfanyi mtu anze kufikiria kuhamisha mtaji wake, kuhamisha shughuli zake, kutafuta nchi ya kwenda. Haya mazingira hayapo. Haya niliyotaja ni mambo makubwa yanayopambanua urais wa Samia Suluhu Hassan. Huko nje watu wengi wanataka kuwekeza, wanaifikiria Tanzania destination of call. Sio mahali ambapo mpoze, jamani, vipi Tanzania huko? Mkoje? Tuje? Hayo maswali huna. Ameibeba ile shughuli vizuri. Alafu sifa nyingine ni utulivu, yani she's a president who doesn't panic. Na anasema hivi, na unafanya maamuzi sahihi katika mazingira ambayo huna panic. Ukiwa una panic utafanya maamuzi sio sahihi. Unakuja kujuta baadaye, hivi nilisema nini? Nimesema hivyo kwa sababu mzee umesema. Tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Ndio. Chama kipo katika nafasi gani? Kwanza mimi naamini kwamba chama kiko kwenye mazingira mazuri. Lakini watu wanasema politics is local. Point ninayosema ni kwamba kwanza unapokwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mkuu wa mwakani, mimi sina hofu na CCM. CCM itaendelea kushinda na rais ataendelea kuwa rais, atapata mandate yake sasa rasmi. Maana kwa sababu mandate hii anayo, kwa sababu ndio maana ya mgombea mwenza. Maana watu wasema Samia hakuchaguliwa. Hapana. Wamechagua watu hawa wawili. Tumechagua rais na makamu wa rais. 2025 atapata mandate yake yeye, akiwa sasa yeye ndio rais, na yeye atatutafutia mtu mwingine atakaye kwenda naye wa kuchaguliwa pamoja naye. Kwa mimi sina hofu hiyo ya CCM kushindwa na vyama vya upinzani. Sio, ndio maana nasema unless kutokee mambo ya ajabu ambayo hatuyatarajie sasa, lakini dalili hizo hazipo.